ni aje daktari brother. Hola hola, sasa niko naomba kama unaweza nisaidia kaspana kadha timba na hii mguu bana imekataa kuniliba bana. Sina hiyo spana. Mzee huko atupeanagi spana labda dawa. Ati dawa. Dawa sasa itanisaidiaje na mimi nataka kuunda hii mguu. Unajua sisi tumezoea kunini tai unaona? Sasa mimi ni mechanic brother. Sasa unajua? Eh, hapa tu deal na gari. Hapa ni mwili yako. Ati mwili? Yes. Kwani mwili na gari si gari iko na miguu na mimi niko na miguu? Mimi nilikuwa nataka spana ya number 15 ifungue hii mguu alafu nijirudishie mwenyewe. Mimi si kwa nataka unisaidie madawa. Sasa sisi hatuna spana, tunapeanaga dawa kulingana na ugonjwa wenye uko nayo tunakupea dawa. Sasa unafanya aje sasa? Sasa utanielezea. Hadi nikuwe si wewe nimekwambia utanielezea vile unajisikia hiyo mguu iko sawa ama hivyo alafu nitakwambia dawa yenye utatumia. Bana mimi nilikuwa nataka spana nijifungulie hii mguu ama wewe utafungua? Sasa unajua hapa hatutumii spana. Hii mwili ya binadamu si chuma. Sasa si unaona wewe uko na uhai, gari haina uhai. Sasa tutafanya aje sasa, hebu nieleze. Sasa ni useme shida yako iko wapi? Shida yangu nimekuambia ni mguu, hii mguu inataka inaenda with slow motion. Nikikimbia na slow motion. Unaelewa? Inaenda hivi inakwama. Oh. Haifiki vizuri. Sasa dawa ndio tutakupea. Dawa gani? Kuna deep hit. Deep hit tena unataka kuhiti mguu yangu na nipea deep hit hiti mguu? Deep hit. Mimi nimekuambia hii kitu inataka grease. Afadhali ungeniambia grease juu inaenda na slow motion. Ile nini ama tupake aremis. Deep hit ni ya kupunguza kufura alafu inafanya inaenda. Mguu yangu ijafura bwana. Nimekuambia iko na slow motion. Inaenda inashikwa na unaona scratch. Ile CD inaenda inakuwa hivyo sasa. Okay, sasa labda tukupe dawa juu sisi yenyewe atudili na spana. Ah, hizi hospitali zenyu ni za ujinga. Yaani uwezi toa mtu scratch kwa mguu? Hatuna nini. Sasa hebu fanya vile unataka kufanya nione. Sasa la unasikia je hiyo mguu? Hii mguu nimekwambia inaenda na slow motion na ifiki vizuri. Yo. It is running slow motion na hii. Unaona? Hiyo labda tunaweza sema ni patella, labda imevunjika. Kuna na mimi usiniambia patella ni nini? Wewe siuandike kenye unaandika. Patella ni unaandika kwa gazeti. Kwani mimi unataka kuniweka kwa delineation? Ala. Kwani bairo yako iandiki bwana? Yaani hospitali kubwa hivi bairo bairo hata hauna mechanic amejipe. Ona. Ndio hii. Sasa nisaidie hii yako. Na ujue silipi hizo dawa. Unawezaje tumia bairo yangu na nilipe dawa? Dawa lazima tu ulipe. Hapo kuna hospitali si yangu. Unaona nimekuja wewe daktari wewe? Hebu andika dawa. Ama ukule nyundo wewe mine wewe. Na uandike na mwandiko unaweza soma. Si unaandika hapa mavitu na ni wewe utasoma peke yako. Sawa na kuandikia. Sasa soma na Panadol ni ya kupunguza uchungu. Ati Panadol. Yeah, Panadol. Oya kaduka rada. Manze. Oya kaduka rada. Oya niaje ndugu niaje. Oya. Nini shida? Manze itenje yangu manze nikaa ni mbaya. Ah, shida iko simu iko na shida. Yeah. Wewe ambao unaangalia hii video, simu yako iko na shida. Tembelewa na Damco Mobiles. Hawa ni fundi wa simu specially. They are specialized. Alafu brother nitawapata wapi? Wana Damco Mobiles unawapata pale barabara ya Solai tukamkunji pale karibu na police station hapo tu kando kwa wholesale. Wako na spare parts zote ama ni spare parts zote iko. Tunapata ndugu yangu spare part, unapata earphones, unapata charger, unapata cables, unapata mouthpiece zako zinaundwa, kila kitu inakuwa sabamba brother. Na bei sasa hapo kwa bei ndio tunakuangalia vizuri wewe kama customer wetu. Bei tumepunguza iko fit kabisa. Karibia kwenye wana Danco Mobiles na mambo yako ya simu yote tunamaliza. Chonjo. Yaani pan ile ya kupika na doli. Hapana. Panadol. Panadol. Paracetamol. Paracetamol. Ah, endelea. Sasa deep hit. Wewe nimekwambia useme deep hit tena. Deep hit. How can you hit my leg hit? Sasa, deep hit. Sasa lazima. You want to hit my leg deep. Sasa kama unataka hiyo mguu yako irudi sawa, lazima utumie deep hit. Deep hit inasaidia ku nini? Unapunguza kufura mguu. Panadol deep, deep and hit. Endelea lakini hiyo deep hit deep. Yaani mguu yangu ihitiwe. Sasa deep. Panadol. Panadol. Ama paracetamol ni ya kupunguza uchungu kama una. Wewe usiniandikia dawa niende. Kupunguza uchungu.
Na hizo madawa zako naona kaa atatumia daktari. Na piriton sasa. Ate pir and ton. Yeah, piriton sasa ni. Piri si ni mtu. Yeah. Unataka tena niende nikatumie prefect piri. Siko na mwita piri. Ah wewe kwenda wewe daktari wewe. Si piriton. Hakuna pir and ton. Si. Toni kwanza prefect wewe ulikuwa unaitwa Toni ni prefect. Sasa wewe kwanza hata nikatumia miti shamba kwenda mechanic. Wewe unajifanya mechanic kwa mtu kwenda.